My name is Archbishop Martin Kivuva Musonde. Today I'm visiting Cologne. I'm so happy to be here. And today I want to pray with you the prayer of our Father in our local language in Kenya, which is Swahili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu liye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe walio tukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amina.